اعزل الأذى عن طريق المسلمين. Ondoa uchafu, ondoa maudhi, ondosha madhara katika njia ya Waislamu. Leo ndani ya Tabasamu Tafakari tumekuandalia klipu ambayo inamuonyesha kijana huyu katika hali hiyo ya mvua, kama ambavyo unamuona hapo mtazamaji. Maji huwa yanafahamika yanajaa katika barabara na sehemu tofauti tofauti. Lakini kijana huyu, kutokana na kuielewa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondosha maudhi katika barabara, tizama ambavyo anaondosha ule uchafu ambao umezuia njia ambapo yanapitia maji. Anaondosha ili maji yale yaweze kuondoka, yaweze kwenda huku ambapo yanaelekea, na isiwe ikaleta madhara ama ikaleta maudhi katika njia ambayo watu hao wanapita. Na jambo kama hili, mtazamaji, ni kufanya uweze kutabasamu moja kwa moja kutokana na kitendo ambacho anakifanya kijana huyu. Lakini katika kujifunza na kutafakari, hilo ni swala zima ambalo tutamwachia Ustadh Maalim aweze kututafakarisha kutokana na klipu hii. Katika jambo la kutafakari ni kwamba tutafakari kupitia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa akimuelezea bwana mmoja huko akisema kwamba inna shajarata kanat tuudhi an-nasa, au katika riwaya nyingine inna shajarata kanat tuudhi al-muslimina fajaa rajulun faqata'aha fadakhala al-janna, kwamba alikuwa anahadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kulikuwa kuna mti ambao ulikuwa ukiwaudhi Waislamu ulipo katikati ya njia, akaja bwana mmoja akaukata ule mti na kuondosha ile adha ambayo ilikuwa ukiwaudhi wale watu walikuwa wakipita katika njia ile, yule bwana fadakhala al-janna, akawa ameingia katika pepo. Maneno haya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuunganishe na klipu hii ambayo tumetoka kuitizama hivi sasa, kuwa tutafakari kupitia maneno haya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya kitendo hiki cha kuwafurahisha watu kwa kuondoa adha, kuondoa maudhi, kama vile alivyosema ustadhi Musa. Kwa hivyo tutafakari kupitia maneno haya ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ustadhi Muallim, jambo hapo la kuongezea ni kwamba inawezekana mtazamaji pale nyumbani kwake anaishi pamoja na majirani zake. Wapo baadhi yetu katika sisi uchafu ule ambao wanaufagia katika eneo lake. Wengine huwa wanawasogezea majirani zao. Maudhi yale wanawapelekea majirani zao. Kwa hiyo mtazamaji, tafakari. Kama una tabia hii, tambua kuwa unavotenda si sawa sawa. Lakini si hivyo tu. Pale njiani kwako, pale katika njia inayoelekea nyumbani kwako, unapokutana na miba, unapokutana na mawe, ama njia inakuwa imeharibika kwa namna moja ama nyingine, wewe unatumia fursa gani katika kuhakikisha unaondosha maudhi hayo? Kwa sababu kama ambavyo Ustadh Maalim hapa ametueleza, alikuwepo mtu ambaye katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondosha mti ambao ulikuwa ukiwakera watu na akaingia peponi. Tafakari kutokana na maneno haya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo njiani kwako, kama kuna maovu, emu yaondoshe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwini miongoni mwa waja wake walio wema watakaoipata pepo. Amin. Hiyo basi mtazamaji, tabasamu kisha tafakari. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Nikushukuru tu wewe ambaye uliyetumia fursa ya kuungana nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka tamati. Na kusihi tu usichoke kuungana nasi katika vipindi vijavyo vinavyokujia katika siku kama ya leo, muda na wakati kama huu, ili uweze kupata kujifunza, iwe ni sehemu ya kukumbushwa pia. Ulikuwa nami Ustadh Musa Ibn Qasim, ukiniita Al-Habib Musa nitaitika. Sikuwa peke yangu, ilikuwa na mwenzangu Ustadh Maalim Ibn Umar. Kwa mawasiliano, maoni, ushauri, wasiliana nasi kupitia namba ama mitandao ya kijamii inaonekana hapo chini ya screen yako. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.